Hello guys, karibu sana katika channel na usisahau kusubscribe pia kulike, vile vile usisahau kucomment. Rigathi Gachagua amekuwa impeached so far, alikuwa impeached kwa court partly nyilienda like 2 weeks kutoka parliament hadi ikaishia pale koti. At long last koti ikasema kuwa Gachagua must go. Actually from the look of things it was like Gachagua had to go. Yani ilikuwa ile lazima angeenda. So Gachagua amekama hapa, amesema kuwa they had done a deal ndio ilifanya yeye kutimuliwa. Amesema kuwa ama ambaye ni president sasa hivi ambaye President William Ruto walikosa kuelewana kuhusu they had done a deal hii yenye imekataliwa hivi majuzi na president akisema kuwa hiyo deal ameitupilia mbali kwa madai kuwa kampuni ya Dani si kampuni ambayo ni safi kwa kufanya biashara kutokana na alamu yenye ilitoka pale kutoka USA ikisema kuwa Adani akona madai mingi ama amehusika na mambo na corruption cases ambayo pressure hiyo haizitia mkataba na kampuni ya Adani. Lakini ukimsikiza vizuri President William Ruto wakati alikuwa anatoa ile hotuba pale bungeni, wabunge walisherekea for wrong after amekataa ama wakati ameitupilia dili hiyo mbali, kitu ambacho kinakuonyesha kuwa kulikuwa na pressure nyuma ya President William Ruto kuitupilia mbali. Kia Adani mwenyewe akisema ama mmoja wa the group of Adani akisema kuwa wao hawakuwa na haja na mambo na airport, walikuwa na haja na mambo kama ya stima, kwani mbuni ama mwenye alikuwa anataka kuichukua airport ni nani haswa? Kiangalia for the last 2 years President William Ruto amekuwa ofisini, actually mambo mingi yamefanyika ambayo sijui tuseme ni maendeleo, lakini vile vile ukiangalia kuna mambo na housing yenye tuseme of course inaendelea, ambayo ni mradi ulianzishwa hapo mbeleni na kiongozi mstaafu sasa hivi ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. So ukiangalia tangu President William Ruto aingie ofisini tumekuwa na maandamano ambayo yameleta shida mingi. Angalia maandamano ya finance bill, tukakuwa na mambo ya cabinet reshuffle, wengine wakisema kuwa waliamuka wakiwa ma minister wakarudi nyumbani wakiwa watu wa kawaida tu. Vile vile tukaona Rigiji akiwa impeached. So far tuseme President William Ruto hajatulia, haja settle bado, aanze kufanya kazi ile tuone kama ameanza kazi razi. Hatujamuona akisindua miradi mbalimbali. Vile vile ukiangazia President William Ruto hivi karibuni tumeona wengi wakisema kuwa ni wakati mwafaka wa President William Ruto kuangazia kuwepo kwa IEBC. Kumbuka baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 IEBC ilikuwa imemaliza miaka minne ambayo inafaa ofisini. So President William Ruto anafaa alejelee tena, angasie tena kuwepo kwa IEBC kwani kuna maeneo mbalimbali ambayo ni maward, vile vile constituencies ambazo hazina hadi sasa hivi wapunga ama wawakilishi hadi sasa hivi, na ni 3 years into another new election. Vile vile tukasikia mambo na term limit ya president. So je, guys, utampigia President William Ruto kura tena kama president for the next 5 years ifikapo 2027 kutokana na chenye umeona for the last 2 years? So guys, your honest opinion hapo kwa comment section please.